Nimeona wapi Mwanza ukandaziwa, si ndio lizi? Kandaziwa kule kuna mambo bana yameendelea sasa hivi, mambo ya kutunza kwenye maharusi, mambo ya madini siku hizi. Wengine wanazungumza kwamba bana pesa za madini zile ni pesa za mashetani zile. Wanasema bana zile sisi zinakuwa na nini zile. Kwenye imani hasa mambo kama haya yanasemaje hasa kwenye harusi, kutunza mafezo ama nini? Sisi Mwenyezi Mungu katuhusia na mtume akatuhusia tufanye uadilifu katika kila kitu. Hata Mungu akikupa neema, hakuna pesa za majini, pesa zote za Mwenyezi Mungu. Riziki kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa shetani wala nini. Sasa ukishapata riziki, basi uangalie unaitumiaje. Maana tumefundishwa kutafuta, tutafute vipi, na kutumia, tutumie vipi. Kwa hiyo sasa utamkuta mfano hata hapa tu kwetu Pwani, mtu keshaoa, alafu wanafanya sherehe milioni 100. Sasa milioni 100 hizo, si bora ungempa yule bwana harusi na bibi harusi wakaishi vizuri? Wewe unakwenda kufanya sherehe, watu wanalewa, sijui wanakula vyakula, sijui wanafanyaje. Unatumia milioni 100. Milioni 100 zile, si bora ungewapa wale bwana harusi na bibi harusi, wakafungua hata kiduka wakaishi vizuri, kuliko kuziangamiza zile kwa siku moja au siku mbili au siku tatu. Unaangamiza pesa nyingi kama hizo milioni 100, milioni 200. Unaziangamiza pesa hizo baada ya kuwapa wale bwana harusi na bibi harusi zikawafaa. Wewe unafanya upuuzi kama huo. Mimi naita upuuzi. Yaani kusherehekea harusi, alafu baadaye bwana harusi na bibi harusi wanaishi kwa matatizo mpaka inafikia kuachana wakati mwingine. Maana dhiki ikizidi mbaya. Dhiki inapunguza mapenzi pia. Inapunguza? Ndio maana sisi Mungu akatueleza na mtume akatueleza, hatuwezi kuruhusiwa kuoa mpaka tuwe na uwezo. Sio utajiri, uwezo. Yaani ujue wake zangu hawa wawili watalala wapi, watakula nini, watavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndio unaitwa uwezo. Sio kukurupuka tu. Mtu anaoa wake wawili, watatu, wanne, kamaona mwenzie na wake wawili na yeye anatafuta wawili tena. Kuna masharti yake, sheikh. Ukitaka kumiliki wake wawili mpaka wanne, kwanza, kitu cha kwanza unatakiwa uwe na istitwaa. Istitwaa ni uwezo. Ndo kama tulivyosema, watakula nini, watalala wapi, watavaa nini, wakiumwa vipi utapata matibabu. Huo ndo unaitwa uwezo. Pili, unatakiwa uwe na sihatul jasadi, afya mwilini. Uwe na nguvu, si nguvu nyingine. Yaani mfano mkeo akiumwa uweze kumbeba kumpeleka hospitali, ndo nguvu hiyo. Kwa sababu ukiwa hauna nguvu, watu watakusaidia. Watakusaidia kukubebea mkeo. Na kitandani vipi? Ndo maana yake, ndo jumla ya yote. Uwe na nguvu. Hicho ndo kinachokusudiwa. Uwe na nguvu. Kama huna nguvu, watu watakusaidia. Watakusaidia kukuletea dagaa nyumbani. Basi una uwezo hata kununua dagaa, unafikiri utaacha kusaidiwa? Watakusaidia watu. Changamka kidogo. Unakusanya wengi kuhudumia wengi. Na jambo la tatu, uadilifu. Huku ukipeleka mchele na huku mchele. Sio huku sembe huku mchele. Huo sio uadilifu. Ila uadilifu sehemu moja tu ndo hakuna uadilifu, kitandani.
La kuasa sasa Watanzania, tuache Ijumaa leo. Binti yako Wema Sepetu, baada ya kuangaika kwa miaka mingi sana kupata mtoto na ameweza kufanikisha kupata mtoto, mambo yakani mengi sana, vitu vya kuzingatia sasa kwa mwanamke kama huyu ambaye amepambana miaka mingi kupata mtoto na kuja kupata, na tunaona shughuli sasa hivi zimekuwa ni nyingi kweli, video nini si kitchen party manini, nini nataka vizingatie kwa kipindi hiki? Unajua, tatizo linakuja, watu tunaishi si kama vile tulivyoelekezwa. Bado narudia pale pale katika pointi yetu ile ya mwanzo. Tukiishi kama vile tulivyoelekezwa, matatizo hakuna, lakini matatizo tunayaita sisi wenyewe. Narudia tena, hivi punde tumesema mtu anatumia milioni 100 katika kuwafanyia sherehe bwana harusi na bibi harusi. Milioni 100 zile bora ungewagaia wao, wakafungua kijibiashara kikawapa income kila siku, kuliko kuzichukua zile milioni 100 eti unaita ngoma sijui nini. Watu wanakunywa ulevi, watu wanafanyaje, unaziangamiza pesa nyingi kwa muda wa siku moja au 2 au 3, zinaisha zile pesa. Alafu bwana harusi na bibi harusi wakenda nyumbani kwao wanaishi ovyo ovyo. Wanasema kwa kama wanamcheza mtoto lazima atolewe kidogo. Mtoto kumcheza mtoto, unyago kama jana ile hakika ile. Hakika. Sasa unaona sasa, hakika unajua maana yake? Hakika ni kuchinja, sio kukusanya watu kuwalisha vyakula, hapana. Hakika ni kuchinja. Wala si kuwaita watu kupiga ngoma, hapana. Hakika ni kuchinja, tena inasaidia sana. Ukipata mtoto wa kiume unachinja mbuzi 2, mtoto wa kike mbuzi 1. Kwa hiyo neno hakika ni kuchinja. Kuita watu wanacheza vigoma na nini, hiyo haimo. Ndo maana nikasema tunaishi kinyume na vile alivyotuambia Mwenyezi Mungu tuishi, alivyotufundisha Mtume. Lazima tutapata taabu tu. Wanasema kwenye 40 kiingilio mpaka milioni 5. Sasa hayo mambo ya watu. Sio unaweza kufanya hiyo kweli? Mimi siwezi kufanya. Sherehekea bwana mtoto. Mimi nitasherehekea kama vile tulivyofundishwa tu. Kushukuru sana. Pengine unalipi la kuambia Tanzania Ijumaa leo? Nachowaambia Watanzania, tujitahidi sana kumwogopa Mwenyezi Mungu, na wahusia pia tulinde amani ya nchi yetu. Tulinde amani ya nchi yetu, kwa sababu bila ya amani hakifanyiki kitu cha maana. Hatuwezi kufanya kazi zetu vizuri. Bila ya amani hakuna maendeleo. Kwa hiyo tuilinde kwa nguvu zote amani ya nchi yetu, na tuwaheshimu viongozi wa nchi yetu na viongozi wa dini zetu. Tutaishi vizuri hapa duniani, na huko tunakokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tutapokelewa vizuri, tukiwaheshimu viongozi wetu wa dini na tukiwaheshimu viongozi wetu wa nchi. Basi Mwenyezi Mungu atatupa baraka katika maisha yetu. Mungu atatupa baraka katika maisha yetu. Asante sana. Shukrani sana. Asante.
Nilikuwa nazungumza na Sheikh Pozeo hapa, ameweza kuzungumza mambo mengi sana na jaribu kuasa pia Watanzania namna gani ambavyo tunapaswa pia kuheshimu viongozi wetu wa kidini, viongozi wa kitaifa pia. Ameasa pia kuhusu namna gani ambavyo tukifata misingi ya dini basi mambo mengi yataenda kwenda vizuri kuliko ile kujiamlia tunafanya shughuli ambazo wakati mwingine pia maelekezo ya dini ama dini inavyotaka pia tufati. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuwa tuheshimu viongozi wa dini pia tufuate misingi ya dini ili iweze mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera kwa Riziki bwana. Asante kwa wakati wako. Bye bye.